ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Ataruto aseme sisa tutarudi nyuma. Hawa watu nitawakalia ngumu. Ah bana bana. Tu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate. Hakuna mtu ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu. Ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe, wapigane, wapige polisi, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama munataka watu watuharibie biashara? Hapana. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi tunafuata sheria. Sisi ni inchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote na tumewaambia. Hata slice moja. Hakuna. Don't be mistaken. We are not looking for half a loaf. We are looking for the whole loaf. Asintishe mimi hata kidogo. Be fearless. Be fearless. What? Be fearless. Be fearless. Nusu mkate. Hata slice moja. Hakuna. Nusu mkate.